katika kesi kwa wakati huu, kile ambao niuliza ni kwamba wanataka kuweka custody kwa muda kwa maisha ya kiongozi wao, na kiongozi anaweza enda nikia ni moja one of the two, okay? Pengine watapata wako na ushahidi wa kuleta kotini, ama pengine hawatapata ushahidi. So kile wanahitaji, wanataka kuzuia kidogo wa maisha ya kiongozi. Hiyo ndiyo nasema kwa ufupi. Na wanahitaji 10 days kwa sababu kuna wengine pia washikwa ambao wako ndani mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Utapiga mtu mpaka kwa tumbo mtu asikie.